Babe, kwanza hiyo kitu ndio iliniuma sana. Babe, unaita mwanaume babe? Kwa nini unamuita babe? Si ni mimi unafaa kuita babe, mimi ni wife yako. Akipigiwa simu usiku anabadilisha sauti. Yeye ni mwanaume lakini akipigiwa simu na mwanaume mwingine anaongea kama mama. Venye sasa tunaongeaka na yeye kama mzee wangu, sasa ikifika ni kuongea na hao wanaume, yeye anabadilisha sauti. Hiyo kitu ikawa inanisumbua. Na beleni tulikuwa tunapendana, hata tulikuwa tunaoga bafu moja. Namuuliza babe, naona huku kwake na nyuma si kawaida kama, yani naona different things ya maisha yake. Sasa nikamuuliza, my dear, kwa nini unabadilisha sauti ukipigiwa na wanaume? Kaniambia, usinichunguze maisha yangu, hata mimi sikuchunguzi. Nilipoamua nikaanzia na mwenye nimezaa wa kwanza George, nikawapanga laini hivi. Nikachukua kisu, nilipeleka kisu iende ikue chapu kabisa, itengenezwe ikakuwa chapu. Hiyo usiku nikasema hata siku ana kitu ya kupea watoto wangu. Nikawapanga laini hivi niwaue. Nikasema sasa nimeua watoto wangu na nijiue. Watoto hawa nikawaangalia tu hivi machozi ikatoka, sitaua. George huyo my first born akaniambia, mama usinidunge. Aliponiambia hivyo nilianza kutetemeka hivi. Nikamwambia baba amka. Juu sasa haka kasichana kalikuwa kamelala na haka kengine kadogo. Sasa George halalagi mapema. Aliniambia, mama usituue. Usituue mama, usituue. Well, marriage is an institution that most of us aspire to go into. But what happens to you when 2 years into your marriage, you realize that your husband is gay, he brings his gay lovers to your matrimonial home, and to add insult to injury, he infects you with several venereal diseases? My name is Kevin Phillips Mumanyi, and welcome to today's episode of my story. I don't think I'll need this one today, but let's see how it goes. Hannah, sasa. Huyu ndio Bobo na Georgie. Sasa Bobo. Gota. Mama hujambo? Mzuri. Kwa mzima? Naendeleaje? Naendelea salama. Mambo yako vipi wewe na watoto wako? Mambo iko sawa, lakini ni ngumu. Ni ngumu, siwezi sema ni mzuri na sio mzuri. Mambo na watoto ni ngumu sana. Lakini unajibidiisha kama mama. Zaidi tu hivyo. Ningependa labda watu wapate kujua, wapate kujua majina yako, miaka yako, na pengine wewe ni mzaliwa wa wapi? Kwa majina naitwa Hannah Wambui Kiumbi, kwa majina ya kitambulisho. Nimezaliwa Udhaya, mji unaitwa Gaturuturu. Huko ndipo nimezaliwa. Na ilikuwa lini? Nilizaliwa 1990 mwezi wa 6 date 6. Kweli. Na pengine shule bado ni pale? Nilisomea shule inaitwa Gaturuturu. Ukiwa home, shule primary yenye nilisomea ni 10 minutes ufike hapo, inaitwa Gaturuturu Primary School. Alafu kisha baada ya kumaliza niliingia shule na nikasoma vizuri, although nilikuwa na shida mingi sana. Background yetu haikuwa sawa vile. Sasa mimi tena nilikuwa na mashida. Babangu alikuwa na shida ya masikio, mamangu alikuwa na shida ya masikio, na pia mimi hiyo shida ikani affect. Although Mungu sahi aliniponya. Nikiwa shule nilikuwa na shida, nilikuwa natoka na uza. Huyo uza ilikuwa inanuka sana kwa masikio. Sasa hivi ni umekaa hapa, hatugekaa pamoja na wewe. Juu nilikuwa nanuka sana hiyo uza ikitoka. Although Mungu aliniponya. Sasa hiyo shida kufanya niendelee shule, sikuenda high school. Although nilikuwa napenda sana kwenda high school, at least nibadilisha background ya kwetu. Lakini sikuenda. Juu sasa hiyo iliniletea shida kushukiwa na watoto shule. Sijaikuwa na rafiki kwa maisha yangu. Nilikuwa nakaa peke yangu juu hiyo uza ikitoka inanuka. Sasa unakaa peke yako. Na home mamangu hangeweza kunipeleka hosi. Tulikuwa maskini, wale maskini kabisa. Na babangu naye alikuwa mtu wa madrugs, mtu wa pombe, mtu anaenda huko, yani njia zake sio mzuri. Sasa hiyo ikanifanya shuleni sikue, yani mtoto atimuelevu.
Although sikuanguka sana, lakini sikufika ile kiwango nilikuwa nataka. So mimi sikuenda high school. Babangu alisema haezi nisomesha juu brother yangu mwenye alikuwa mbele yangu alikuwa yani mtu mwelevu, alikuwa mpaka ameenda university, yani mtu amesoma. Yani alikuwa mbeleni, walikuwa watu wamesoma, watu wajanja. Sasa mimi nikafika class 8 na sikuendelea, niliingia kwa kazi ya nyumba. Mamangu akanitafutia kazi ya nyumba Nakuru. Niliajiriwa na my cousin mwingine Nakuru. Sasa nikafanya miaka kadhaa. Nikipata pesa unakuta instead of save mama anakupigia tumelala aja nini nirushie unarusha. Na wakati huo nakumbuka nilikuwa nalipwa giri 2. Sasa ukituma giri moja unabaki na nini? Hauna. Tuseme sasa mambo ya wastani umenunua tu mafuta, sikuwa na save. Ikafika mahali nikaenda Nyeri town kufanya kazi ya nyumba. Hapo ndipo niliokoka na nikajuana na Mungu. Wakati niliokoka sasa nikaanza kusave pesa na tunanisaidia. Nikaacha kazi ya nyumba sasa nikakuwa hoka. Stage ya Nyeri watu wananijua mimi nimehoka. Nimehoka sana kazi hiyo ya kuhoka sweetie. Tu socks hivyo bro, unanunua socks hivyo na nauza hivyo tu sweetie. Maisha yakabadilika juu sasa nimetoka kazi ya nyumba, nimekuwa nikifulia watu mapupu, ile kujidharau, hakuna mtu ananipenda kwetu. Brother yangu mkubwa hata yeye sidangani nikisema yeye ako na pesa, lakini kuona venye babangu alinishukia na sikuenda high school, hata yeye akaachilia hivyo. So hata yeye hakunipeleka hata course. By the way mimi nilikuwa nataka nikienda high school nikuwe polisi. Sasa hiyo ikaenda tu hivyo. Juu alikataa mpaka kunipe. Mama akamwambia simpeleke hata kama juu nilikuwa napenda kuenda shule nyingine inaitwa Gadugururu. Sasa unaona sasa hiyo nikakuwa na bidii hata nikiwa huko nakumbuka home na dharauliwa, sina rafiki shule, watu walikuwa wananishukia. So nitajitahidi nifanye kazi maisha yabadilike. Na yakabadilika kwa muda. Nikatoa mpaka wimbo wangu mwingine hapo nimeutoa huko kwa YouTube. Kupitia hii kazi ya hawking. Kajoin kanisa ingine huko watu wananijua Nyeri, kanisa kubwa sana. Maisha yakabadilika. Nilipotoa hiyo wimbo ndipo tulijuania na mzee wangu Joyfrey mwenye watoto wangu 3. Kabla kufika hapo labda kujuana na Joyfrey, unanieleza kuwa babako mzazi alikuwa anakudharau na kukuchukia. Mbona haswa? Mimi sasa unaona brother yangu ni yeye alikuwa wa kwanza hiyo Gatuturu Primary School alipatanga 372 na kubuka vizuri na akaenda Shiga Boys. Sasa mimi niko nyuma yake nimepata 225. Ilikuwa aibu na hakutaka kujua yenye napitia kwa mwili wangu. Hakuchukua hiyo hatua ya kunipeleka hosi juu haikuwa shida kubwa juu wakati nilijijua na nikataka kuenda kutibiwa masikio yangu juu ya venye ilikuwa inatoka uza inanuka. Mimi nilijipeleka hosi na Mungu akaniponya. So ageshukua hiyo hatua ya kunipeleka hosi, maybe hata ningepona na niendelee na masomo yangu. Mambo ingekuwa tofauti. Na mamako mzazi pia? Mamangu alikuwa anapitia mashida pia yeye, mateso mingi. Sasa hata kama angependa nisome, mimi singesoma juu hana kitu. Hapo ndipo sasa nikajitahidi sasa nilikuwa nasema hapo ndipo tulijuania na Joyfrey. Joyfrey naye mlipatana naye lini? Joyfrey tulipatana. Tulikuwa tunaenda kuworship mahali kwa kanisa. Hapo ndipo aliimba vizuri na mimi niko na wimbo yangu tukaimba. Evening tulikuwa tunakula. Sasa tulikuwa tumepelekwa hoteli fulani na mwenye hiyo event ilikuwa Yanga yake. Nakumbuka vizuri sana. Hapo ndipo tulijuania na Joyfrey. Nikaona kijana mzuri. Ameokoka. Pole mama. Sasa hapo ndipo tulijuania na yeye. Alikuwa ameokoka baada hata ungesema. Bado kumbuka pale niko msichana wa kanisa. Nimeokoka vizuri. Na yeye tumejuania Nyeri na alikuwa anaishi Nairobi. Maana sasa nimepata rafiki na sijawahi pendwa. Kumbuka sijawahi pendwa. Sijawahi kuwa na rafiki. Sasa kupata mtu ameniambia you look smart, nimekupenda, naweza taka kukuoa. Tukabadilishana contact number na akaenda nayo pale kanisani sasa. Sasa kule kwa event. Kuanzia hapo tukaanzia mawasiliano. Hatukukaa. Aliniambia unashiriki wapi? Nikamuelezea. Akakuja mpaka huko na akaambia pastor, mimi nataka kuoa Hannah. Na akanishukua. Tukajua hakuwa na pesa harusi. Sasa pastor alimwambia
juu tayari sasa mmependana, mnaweza ombewa na muende mjenge nini ndoa. Joyfrey akanichukua na tukakuja Nairobi na yeye. Hapo ndipo tulianzia maisha ya ndoa. Na ilikuwa lini? Ilikuwa 2017. Hapo ndipo alinioa 2017. Mkaanza maisha Nairobi. Tukaanza maisha Nairobi. Mlikuwa mnaishi wapi? Nikakuta yeye akinioa aliniambia alikuwa anakaa na mwanamume mwingine kazini yake. So mimi sikumkuta na kitu. Kumbuka pale Nyeri mimi nilikuwa nimekaa maisha mazuri, nilikuwa na vitu zangu za nyumba, na ukielewa si unauza kila kitu. Mimi nilikujanga tu na nguo. Zingine kama vitu za kupikia nikapeana na huko. Nikakuja kukuta hana kitu. Tulikuwa tunalala chini. Alikuwa ngana kama mattress kengine kadogo tu. Tulikuwa tunalala hapo, na juu ninampenda na sijaolewa na yeye juu ya pesa. Mimi nilivumilia na tukakaa pamoja na yeye. Tulikuwa na upendo mwingi sana. Kumbuka pale mwanzo ameniambia alikuwa anakaa na mwanaume kazini yake. Na nikaamini ni ukweli juu mimi unajua sijamjua. Sikukuwa na ile time ya kudate huyu kijana nimjue vizuri. Niliingia tu kwa dojo, niliona miaka yangu imesonga na nimepata mtu ameniuliza. Mimi niliingia tu kwa ndani, sikuchunguza. Tulidate for 3 months only. Unaona sasa sikumuunini hivyo. Na pastor pale tena amemwambia anioe. Unaona? Na huyo pastor alikuwa anamjua. Ni vile tu alikuja akaperform wimbo yake touch. Watu pastor kusikia na wale wana Joyfrey sema connection. Tu anaitwa connection. Connection huyo ni kijana mzuri muhambo. Sasa tukakuja tukakaa na yeye. Akaniambia tukaanza maisha. Tukakaa 2018 Mungu akanibariki na my first born George. Na kabla sasa hapa kupata mtoto wa kwanza alikuwa anafanya kazi gani? Wewe ulikuwa unafanya kazi gani? Tulikuwa tu tunahasu kuhuki, unanunua tu vitu hivi guo, unazungusha hivyo tunazungusha, tunapata daily bread. Nilipopata mimba ya kwanza mwili nilikuwa nasumbuka sana. Hii ni 2018. Sasa mimi nakuwa nakaa kwa nyumba, yeye anaenda anahasu. Tukakaa muda kidogo akaanza kulala nje. Nikamuuliza, babe, kwani unalala nje? Unalala wapi? Na hata ukilala unazima simu. Unaona? Sasa akaniambia, siku moja akaniambia ni polisi wamemshika, sijui wakajua nini akiuza vitu zenye alikuwa anauza. Nikamsamehea. Tukaendelea hivyo. Nilipopata mtoto wa kwanza, hapo ndipo mambo na kilio ya maisha yangu ilianza. Nilipopata sasa huyo kijana wangu akaanza kupigiwa simu usiku. Akipigiwa simu usiku anabadilisha sauti. Yeye ni mwanaume lakini akipigiwa simu na mwanaume mwingine anaongea kama mama. Venye sasa tunaongeaka na yeye kama mzee wangu. Sasa ikifika ni kuongea na hawa wanaume, yeye anabadilisha sauti. Hiyo kitu ikawa inanisumbua. Na beleni tulikuwa tunapendana, hata tulikuwa tunaoga bafu moja. Namuuliza, babe, naona huku kwake na nyuma si kawaida, kama yani naona different things ya maisha yake. Sasa nikamuuliza, my dear, kwa nini unabadilisha sauti ukipigiwa na wanaume? Kaniambia, usinichunguze maisha yangu, hata mimi sikuchunguzi. Hiyo kitu iliniuma sana juu mimi sijawahi ajainiongelesha hivyo tena. Na sasa shida imekujia sauti. Siku moja nikachukua simu yake nikaangalia. Na kabla ya kuchukua hii simu, pengine walikuwa wanasema nini wakati anabadilisha sauti? Ulikuwa unasikiza anasema, babe, lala vizuri, good night. Babe, kwanza hiyo kitu ndio iliniuma sana. Babe, unaita mwanaume babe? Kwa nini unamuita babe? Si ni mimi unafaa kuita babe, mimi ni wife yako. Asa, shida iko wapi? Inaendelea mpaka namuita sweetie good night. Sweetie good night. Mimi sijaiona mambo zingine. Sasa mimi kuniambia hiyo sio shida. Nilikuwa kama mjinga wa upendo. So mimi sikurimia sana. Siku moja kwa president wenye tulikuwa tunaishi, nilikuwa nimeweka kaduka hapo mbele. After kupata George, nikaona siwezi zunguka, niweke kaduka hapo mbele. Nikiwa kwa duka nikiuza, nilikuta ametoa nguo, anajipiga picha sehemu yake asili. Hiyo kitu ilinishangaza. Nikamuuliza, kwa nini unafanya hivyo? Si nitumie marafiki wangu. Sasa nikaanza kushindwa maisha, kwani mzee wangu amekuwa nini? Sielewi sasa venye mambo zenye anafanya. Juu anapiga picha nikiwa duka nikiuza hivi, na yeye anatoa sehemu yake asili anapiga
Pisha hiyo kitu ikanisubua. Lakini bado sikumjaji. Yaani sikutaka kulimia. Akaniambia wewe usijali. Pisha tu haina shida. Unaona? Siku moja ukapata simu yake. Nikapata simu yake. Hapo ndipo niliona hizo pisha anatumiaga wanaume. Na nikaona anashati na wanaume akiwaita maswiti. Juu mimi ni bwana wangu, nilimkarisha chini nikamwambia nifungukie moyo uniambie kile unafanyanga. Tell me ni nini, kama nimekukosea ndio utumie. Mimi nikamwambia kama ni wanawake singekaa na wewe chini nikuulize swali. Lakini juu sasa unatumia wanaume lazima nikuulize swali na unijibu. Alilia sana hiyo usiku. Juu nilikuwa na kilio sana juu. Kumbuka niko na mtoto na ni mdogo na niko na mimba ingine. Na ninaona hii mambo anapiga sehemu ya siri na private party si kitu ya kupiga pisha ukitumia watu. Sasa hiyo kitu ilinisumbua na niko na mimba. Kumbuka niko na mimba. Unasikia? Sasa aliniambia mimi sadi yenye ulinitolea zile nguo nifae, nilienda na nikalala na mwanaume na nikalipwa 2,000. Nikakumbuka uchungu wenye ninapitia nikiwa na mimba. Ameniacha kwa nyumba akaniendanganya, ameenda sijui praise agakuiba. Ameenda amelala na mwanaume na mimi niko hapa. Wacha nikwambie nililia usiku mzima. Nikajaribu kuongea na watu wenye wananijua. Watu walikuwa kila mtu akiwa mwanaume. Mama George, unajua venye unasema? Ndio watu wamezoea kuniita Mama George. Unajua ni nini unasema? Sasa ndipo akanielezea mpaka sweta kingine amebaia mtoto wangu Kabaraka. Akaniambia nilipolipwa na huyo student hizo Gilibili hiyo top aliniambia alienda Thika Road na akalala na huyo mwanaume. Na ninakumbuka juu hatukuwa na pesa na niko na mimba ya msichana wangu anaitwa Bobo haka kastara kasako diboni. Akanikumbusha hiyo sweta nilikuletea na hiyo sweta nililetea mtoto. Ni ile pesa nililipo after kufanya hivyo. Ilikuwa na machozi mingi sana. Pole. Pole mama. Pole. Pole. Hiyo sweta niko nayo. Hata hiyo sweta aliletea mtoto wangu. Na ni vizuri juu aliniambia ukweli. Na tukaongea na nikamsamea. By the way mimi niko na roho kubwa. Nilimsamea. Nakumbuka niko na mimba. Nilimsamea lakini nilimwambia maneno ya uchungu. Ulinioa na umenidanganya umeokoka. Na watu wanajua umeokoka. Mbona umenifanyia hivyo? Aliniambia wokovu ni wangu na Mungu. Nilichapwa hiyo usiku. Nilichapwa nikiwa na mimba. Nakumbuka my first born alinishapanga nikiwa na 2 weeks. 2 weeks. Nilikuwa nakimbilia polisi nikiwa na mtoto nimebeba hivi katoto ka 2 weeks. Hata kutembea ilikuwa ni shida. Wamama wanajua mtu akiwa amezaa mtoto kutembea inakuanga stress. Nilikuwa natembea hivi Kiambu police station. Kufika hapo hata watu wananiambia, "Wewe shughulikiani wewe kwanza aende katoto kanatoshana hivi." Sasa aliponichapa hiyo usiku, kumbuka alikuwa ameshikwa hapo mbeleni na polisi nikiwa na mtoto mdogo wa 2 weeks. Sasa hangetaka nirudi polisi. So hiyo usiku after kunishapa aliona hajafanya vizuri. Usiku akaniamsha na akaniambia pole babe na sitarudia tena. Mimi nikikumbuka background yenye nimetoka hakuna mtu ananipenda. Nilivumilia. Hata akinishapa nilivumilia. Yaani maisha yangu nimeishi kuvumilia juu hata background sina mtu ananipenda. Mimi wacha nikwambie brother, maisha yangu sijawahi kuwa na furaha. Naweza sema tu zile siku nilikuwa na furaha ni zile siku sikuwa najijua. Yaani nilikuwa nimefika mahali nikasema naweza hata kasi ile siku nilizaliwa. Sijawahi kuwa na furaha kwa maisha yangu. Sijawahi kaa na furaha. Mara mingi unakuta yeye hataki saidi Mungu ametuumbia tufurahie ndoa. Unakuta yeye hata kama hakwambii kwa mdomo
Yeye kuna vile anakuonesha anataka. Yeye hataki vile Mungu ametuumba, yeye anataka lakini wewe unaogopa Mungu na unajua si vizuri, huwezi kumbali. Sasa tukaendelea hivyo, kisha ikawa hivyo na vumilia juu. Kumbuka mimi kule sina rafiki kwetu nyumbani. Watoto ni hawa, unaelekea kupata mtoto wa pili. Anakuambia mpate watoto mlee haraka. Maisha ikawa hivyo, tumekuwa tukiishi hivyo na mzee wangu. Na pengine wakati ambapo ulikuwa unanieleza, alikwambia alienda Thika Road kulala na students. Ilikuwa student wa wapi? Niniambia tu ni wa KU. Alimuita kwake, nilimuuliza sasa umeniacha na mimba, ukaenda ukafanya kitu yenye unajua Mungu alifanya araani mji. Ati yeye alijikuta hivyo, ajuangi kwa nini anafanyanga hivyo. Alienda akarana naye na karibu ati huyo kijana ni yeye alimuinsist wafanye na yeye. Nikamuuliza mlijuania wapi? Akaniambia ati walijuania town. Mimi naona hapo walinidanganya juu yeye ndiye anajua kwenye walipatana. Lakini mimi kumuuliza aliniambia alipatania mahali kwa hotel, ati kijana tu akamhagi wakapendana. Ulijaribu kumuulizia hizi tabia alianza lini? Akajaribu kukueleza. Tabia ameishi kufanya nazo, ameishi kufanya juu. Unaona hata akinioa alinidanganya walikuwa anaishi na kazini yake, lakini after kurimia hakuna kazini yake walikuwa wanaishi na yeye. Walikuwa tu wanaishi na rafiki. Mwanaume. Juu mimi hata wakiongea na simu usiku yeye alikuwa anadanganya mimi sijaoa. So unaweza kama ni kuaccommodate, yani tukae pamoja na wewe. Hajaikubali hata hatakangi tutembee na yeye balambala hivyo, labda kanisa. Na kanisa alipojulikana juu hii kesi tufanye, nilijua yeye ni shoga, nilijaribu kupitia njia zangu juu nataka ndoa yangu isimame, juu sina mahali pa kwenda. Nilipitia njia mingi kwa pia pasta ongelesha mzee wangu juu ninampenda badilike. Hata akiongeleshwa akae 2 months. Akae 2 months anarudia. Akae 2 months anarudia mpaka pasta akafika mahali akachoka akamsimamisha kanisa. Akamwambia asije kanisani. Akamwambia abadilike. Wakati haya yote yanafanyika, mko na watoto wawili bado? Tuko na watoto wawili. Na watatu anaingia lini? Watatu, anaingia akiwa amebadilika kabisa. Yani akisema amebadilika. Juu tulikuwa tunaenda kanisa, pasta alikuwa ameanza kumuongelesha na akakaa kama atabadilika. Wakati corona iliingia, naye akarudia hiyo mambo kabisa. Paka analala nje. Hata kuna wakati nilikuwa nimemuuliza, Papa George, umetoka wapi? Sasa akaniambia, mimi sio mtoto uniulize kwenye ninaenda. Hata wewe testi mwanamke mwenzako usikie venye inakuanga. Nikapigiwa simu na bastranger. Nikaniambia, wewe mwanamke wewe, nakumbukaga hiyo maneno sana. Hata kuna mama mwingine nilikuwa naelezea vile niliambiwa. Mwanamke wewe, ulikataa kupea mzee Kenya anatakanga. Maji demu wewe, wacha tukuwekea mzee vizuri. Nao nani ambaye anakupigia? Simujui, lakini yeye ni mwanaume mwingine. Mwanaume mwingine. Nikidhani na banangu atashukua hiyo kitu kwa ungumu, nilikuja nikamuelezea kuna mtu anaitwa Jack alinipigia simu. Akanielezea, by then nilikuwa nalia. Yeye aliniambia hiyo ni shauri yako, ukiona namba yenye ujui mbona unachukua. Nikamuuliza, sasa mimi nikiwa bibi yako unafaa kuniongelesha hivyo ama kuniambia kenye kimefanya anipigie? Hapo nje kulikuwa na mzee alikuwa ameosha nyumba, akaweka maji chafu hapo nje. Alichukua hiyo maji ya kuosha, na hiyo ploti tulikuwa tunakaa ilikuwa ploti baya sana. Yani ni nyumba hata ukiosha uchafu yenye inatoka huko huwezi amini. Hiyo maji alichukua yote akanimwagilia. Nilikuwa nanuka kama sewage. Kwa sababu ya kumuuliza. Pole Hannah. Nakumbuka hiyo maji, mwenye kuosha hiyo maji ni mtu alikuwa anaosha, yeye anaeka ni basharani mtu achidagi ati. Sasa hiyo maji ilikuwa imekaa sana hapo. Alichukua hiyo maji akanimwagilia. Akasema sikutaki, mimi nataka kukaa maisha yangu. Mimi sikuubwa na Mungu nikae na mwanamke. Akachukua kisu, hii alama unaona hapa hivi. Akisema anataka kunindunga. Sasa niba anamwambia achilia huyu mama aende kuliko umuue. Watoto wake wataashia nani?
Nikakimbilia polisi. Mimi nimeishi kutembelea polisi, nikakimbia. Nikaambiwa juu sasa alikuwa amenichapa mangumi huku nilikuwa natoa damu mdomo. Sasa nikufika hapo akaniambia lazima ukue na P3. Nikaenda kujaza usi akaniambia babe nimekuja na unisamehe. Mimi kwa roho yangu na ninampenda. Nikarudi ile nyumba usiku ule. Ilikuwa saa 7 usiku by then. Na kulikuwa kunanyesha. Nimebeba huyu kijana wangu na nimebeba aka kengine kastana. Nimewabeba hivi kwa barabara. Sasa watu hata waboda walikuwa wanasema huyu mzee anafaa chapwe. Hiyo mfua yote mnanyeshewa na watoto. Mimi juu ninampenda nikasema hapana. Tushaongea na hiyo mambo imeisha. Sasa umeniuliza kupitia mtoto wa 3. Mtoto wa 3 nimekuja kupata akiwa amenidanganya, amebadilika. Lakini huyo na yeye nimepitia machozi ile mingi sana. Ndio kupitia kuchapa. Mimi hakuna wakati tuchaikaa na mzee wangu bila kunichapa. Unamuuliza kitu unakuta umewekelewa magumi. Nikiwa na mimba ya my first born, nilikuwa napata na infections zingine hazieleweki. Sasa nilipoenda hosi, sasa daktari akatuambia tujichunguze sana, juu infections zingine zenye niko nazo ni za mtu anaenda na tanga. Sasa ya kwanza si kushindania hiyo infection ya kwanza. Sasa ya pili ikaendelea tu hivyo, tukionana na yeye kimwili aende akuje tulale na yeye, mimi naanza kukua na hiyo shida na ngojeka na huku chini kila wakati. Hizi saidi za wanawake. Sasa tukaendelea hivyo mpaka huyu wa mwisho nimekuja kujua every time akienda nje tukuje tulale na yeye napatwa na infections. Huyu mtoto wa 3 hata nimepata na CS. CS nilikuwa na mashida mingi ya mwili kunisumbua nini. Sasa nikapata huyu mtoto wangu na CS. Na hapo ndipo tuliachania na mzee wangu. Aliniacha na mtoto akiwa na miezi 2. Kama umeshajifungua? Nimeshajifungua. Na mimi hakuna mtoto nishawaipata hata akiniambia nataka tupate haraka nikawa na furaha. Juu kama huyu msichana wangu second born nilipopata kama leo nilipata vizuri huyo. Nikaenda nyumbani na mtoto wangu. Nilianza kujipikia hiyo siku. Alienda in fact aliponipeleka hospitali nikapata huyo mtoto juu nilimpigia. Alikuja na mwanamume mwingine kwa nyumba. Alikuja na mwanamume mwingine kwa hospitali. Kwa hospitali. Watu hata ukimwangalia hivi huwezi amini anaenda na yeye. Walipokuja na yeye hospitali akamwambia ameshanizalia mama yangu mwenye alikufa. Wakaenda. Kuanzia hapo sikumuona tena. Nilimuona after 2 days. Nilipompigia simu ananiambia mimi niko kwa Paul ni rafiki yake mwingine, hakuwa wanaachana. Mtu ameoa mtu tajiri kabisa. Walikuwa na kwanza ni pastor. Kabla mimi sijajua mzee wangu ni shoga, walikuwa wanakaa pamoja sana. Na huyu Paul alikuwa pastor? Mtu yani mtu wa kiwango yake, mtu anahubiri injili ya Yesu. Sasa hapo unaona sasa huyu mtoto wa 2 Bobo haka kastana kangu aliniwacha. Nilianza kujipikia na hiyo siku, na hata si ile chakula amenipea, ni ile naomba. Madharau tu, anaenda tu hivyo. Unasikia amelala nje, anaenda huko. Hakuna wakati ameshaikuwa hapa na mimi. Sasa huyu wa 3, huyu my last born son, huyo naye aliniwacha nikiwa na miezi 2. Na sio kuniwacha tu, vita. Nakumbuka hiyo Sunday alienda, nikamuuliza my dear umeenda na ukakaa sana. Unajua mtu akipata mtoto na CS kuna kazi ngumu huwezi fanya. Unakuwa nimevua, nilikuwa nataka unibebe uniwekee pale chini niambia mimi niache kwenda kukula raha zangu juu yako. Mwanamke wewe, ninyi ni mambwa. Nakumbuka akiniambia hivyo. Nilipo sasa alipokuja hiyo usiku, hapo ndipo alinichapa sana. Unajua mwili haina nguvu, nilikuwa nimejifungua na CS. Aliponipiga ngumi ya kichwa, nilianguka chini. Kuna kakitanda kingine kama mtoto wangu hapa. Nilikaangukia kakavujika. Nilijisikia nikiwa hospitali. Na hakunipeleka hospitali ya serikali, alinipeleka hospitali private ndio asiulizwe. Kuenda huko sasa maneighbors ni walikuwa wananiambia ati alisema niliangusha nje huko chini. Sasa aliita huyu pastor wa kanisa yetu na akaita wamama wengine
wenye sio wenye hawezi msukuma kwa nini amefanya mama George hivyo. Mimi hata sikujisikia, nilijikuta na tulikuwa tunakaa nyumba kwa ghorofa juu na nilijikuta kwa hospitali nikiwa ninawekwa maji. Yes, hospitali nyingine inaitwa Better Care. Private hospital. Sasa huyo madam nilipojisikia akaniambia nimuelezee. Sasa hapo ndipo nikamuelezea kanye kimefanya anichape, nikumuuliza swali. Alikuwa anatetemeka sana juu alikuwa anafikiri nitaenda nimstaki. Mimi sikumstaki by the way. Nilimsamehea na tukaenda kwa nyumba hiyo usiku. Maisha yangu yote imeishi. Hiyo miaka yote tumekaa, miaka inaelekea 6, nimeishi akinitendea hata jambo gani ninamsamehea. Labda kujaribu kuvumilia ushikilie. Kuvumilia juu kumbuka brother. Nilikuwa nimeita familia yangu. Our first brother, kumbuka babangu ni mtu wa madawa, si mtu naweza bia dad, napitia hii. Unaona? Napitia hii. Mamangu ni yeye, she was my friend, ni yeye nilikuwa namwambia mambo. Lakini last year akagojeka stroke. Kuongea ni shida, huwezi ongea. So hata nikimpigia simu naambia mama, mimi nafanywa hivi. Ni kumstress tu juu anasikia lakini haezi ongea. So niliona tu siwezi kuambia baba na hii mambo imekuwa tu wacha niite brother wangu. Nikaita brother wangu anaitwa Maina. Wakakuja na brother wangu mwingine anaitwa Nelson. Tukakuja tukaongea na bado nilikuwa nimeita sister yangu. Juu kumbuka hii kitu nimekaa nayo miaka almost 4 na kunyamaza wakati nilijua mzee wangu ni shoka na sijaiambia familia yangu. Sasa hapo hata brother wangu alistuka sana kumwambia. Baada ya miaka 4 ndio ulichukua hatua ya kuambia familia yako. Sasa hii wakati amenipiga na huyu mtoto. Sasa niliona hiyo ni kifo. Juu aliponigonga ile nilisikia mwisho nisema kufa nikuwe stress free. Hivyo ndivyo alisema. Nilisikia tu watoto wameshout. Huyu maisa nilisikia akisema baba achana na mam. Hivyo ndipo na kastana kangu kadogo walilia sana. Sasa hao ndio walifanya neighbors wakuje. Ndio walifanya neighbors wakuje. Na huyu mtoto wangu sikupenda kwangu kulia. Pole mama. Pole. Amenipitia uchungu. Na wakati mnazungumza na ndugu zako, mzee wako yuko pale? Na tukaongea na hiyo ikaisha. By the way alituasha na furaha. Alituasha na furaha. Lakini hiyo jioni alienda. Alienda akakuja usiku kabisa. Kumbuka kuna kafyu. Alienda akakuja. Hiyo masaa nikamkaribisha vizuri. Lakini yeye akikuja kwa nyumba si eti mtu mnaweza kaa chini na yeye muongee venye tunaongea. Yeye ni kwa simu. Anashati. Nipigie tuma picha, tuma message hivyo. Na kumiss na kufeel hizo. Na yote inasemwa mbele yako. Na uko na watoto 3 wake. Hakuna mtoto ulitoka na yeye na huko. Anakufanyia hiyo madharau alikusikia ukiwa msichana mdogo mrembo. Saa hii umezeeka na umepata watoto hakuonei. Hata hana hiyo huruma yako. Na sasa hii jioni ambayo baada ya wewe kuzungumza na ndugu zako kwa mkutano mlisema nini? Alikubali yeye ni shoga? Tulipitia njia umbali. Kumbuka yeye ni baba watoto wangu. So tulipitia njia, brother wangu mkubwa alipitia heshima. Na akasema atabadilika. Na alisema vizuri, mimi napenda yeye. Ninampenda na nitabadilika mahali ninakosa nitabadili. Sasa akikwambia hivyo si unajua venye mnakaa na yeye. Unaona? Na mimi aliposema atabadilika, hata sister yangu alikuja nilimuinvite pia yeye akuje. Unaona? Na tukaongea na akasema ni vizuri mkae mjenge ndoa. Kupe hakuna kubadilika na badilika. Mambo inaendelea hivyo. Kiwa mbaya zaidi. Aliponiita kazini mahali tunafanyia kazi, nikaenda hiyo msimu na niko na mtoto wa miezi 2. The next day ili kulimia upendo. Juu mimi sitaki ndoa yangu ivunjike, sina mahali pa kwenda. So lazima akiniambia fanya hivi na juu sitaki kufukuzwa na watoto wangu. Ninafukuzwa na watoto wangu tuende wapi? So mimi hata akinifanyia hiyo yote hata kuvumilia. Mimi hata usiku nilikuwa naamka nasema mimi nimuue na niue watoto wangu. Nasema mimi sitaua mtoto wa wenyewe, afadhali nitoke niende. Kumbe hata sio mimi nitaenda, ni yeye atashoka na kukaa na mke atoke aende. After kuongea na brother yangu na sister yangu, aliona mambo yake nimeitoa nje.
Sasa aliamua kutoka na vitu akaenda. Hiyo Sunday alienda. Tuliongea wakati familia yangu alikuja na tukaongea na yeye, alisema atabadilika. Lakini kukaa after 2 days, hapo ndipo alichukua vitu na akaenda akasema yeye atafanya uchoga mpaka achoke na hataki mambo na familia. Alibeba brother akabeba mpaka kitanda ya watoto. Sisi tulikuwa tunalala kwa floor. Hata mattress niko nayo tu hivi, ni huruma za Mungu. Tulikuwa tunalala kwa floor. Niko na kidonda, nimepata mtoto wangu na operation. Unalala kwa floor, uchungu. Hata sasa ukaona mahali tunalala na watoto wangu, alibeba kila kitu. Kenya tu aliasha ni Kenya tu nilikuwa nimetafuta na mikono yangu. Lakini hizi vitu zingine mpaka vitanda za watoto, mpaka nguo zenye aliendaga nazo mingine za watoto. Ndio niteseke, maisha yangu ikuwe kwa kile. Ndio maisha yangu niishi kwa mateso. Juu anajua huku si kwetu. Anajua familia tayari sasa hakuna mtu unajua hakuna mtu anaweza kuchukua ati akuweke vizuri na watoto 3. Nani? Hakuna. Sasa aliniacha. Alienda kwanza month wakati nyumba inakuja kufungwa na akaitisha deposit. Ndio tufukuzwe nje na watoto. Well, after he left, of course, this is all they have as their possession, and the mom has to sleep in here on a mattress on the floor with kids barely 3 years old. Tunalala hivi sasa, tunajifunikia na hii. Na wewe unalala wapi? Nalalanga hapa. Ngoja babani chukue. Tulale. Wakati alipoenda, ameenda na kila kitu. Mimi tunalala chini kwa floor. Sina kitu ya kufunika. Nimeenda polisi, nimestaki. Anakataa kunipea, hataki kunipea. Tukisema ashikwe, mimi sitaki ashikwe. Akisema tu atanipea, akitoka tu hiyo geti ya polisi siwezi muona tena. Nilipoamua nikaanzia na mwenye nimezaa wa kwanza George, nikawapanga laini hivi. Nikachukua kisu, nilipeleka kisu iende ikue chapu kabisa, itengenezwe ikakuwa chapu. Hiyo usiku nikasema hata usiku ana kitu ya kupea watoto wangu. Nikawapanga laini hivi niwaue. Nikasema sasa nimeua watoto wangu na nijiue. Watoto hawa nikawaangalia tu hivi, machozi katoka, sitaua. George huyo my first born akaniambia, "Mom, usiniduge." Aliponiambia hivyo, nilianza kutetemeka hivi. Nikamwambia, "Baba, amka." Juu sasa haka kasichana kalikuwa kamelala na haka kengine kadogo. Sasa George halalangi mapema. Aliniambia, "Mom, usituue. Usituue mom, usituue." Juu alikuwa ameona babake amenishukuria kisu aniue. Sasa anajua akisema nitakuua. Sasa kamejua kuchukua kisu juu ni kuua. Sasa aliniambia, "Mom, mama usiniduge, usiniue." Hiyo kitu ilinifanya nilie, nikapiga magoti, nikaambia Mungu niongezee nguvu na nisiue hawa watoto wangu. Na hapo ndipo nilienda kutafuta MCA. Nikamwelezea mambo, akaniambia nitakupeleka kwa governor. Tumekuwa tukienda, bado sijafikia governor wetu tuongee na yeye, at least anisaidie juu hata sasa bado nateseka. Tunalala hivi, hawa watoto wangu ni wadogo. Huwezi wapeleka daycare, unawapeleka daycare mtoto wa miezi 4, unapelekea nani daycare akubali? Hakuna. Mimi mwenyewe sijapona kabisa kidoda. Unaona? Sasa hiyo ndio maisha yenyewe nilikuwa nikipitia. Na pengine mahala ambapo haya maneno yote yanatendeka ni katika hii nyumba ambayo tuko sasa hivi. Hapana, hiyo ni yenye alitoka na vitu, alikuja na mwanaume mwingine wakabeba vitu zote. Walibeba kila kitu. Nimekwambia alibeba mpaka kitanda ya mtoto. Everything. Anapeleka wapi? Alihama nazo, alienanga nazo kwa hiyo nyumba na akaniambia, "Mimi sitaki mtu, sitaki mke, mimi nataka kukaa maisha yangu." Afanye ushoga mpaka achoke. Afanye ushoga mpaka achoke. Hivyo ilikubidi uhame pia kutoka kule kuja hapa. Nilipoenda kuripoti maisha yangu iko indeja, niliambiwa nihame. Tena kumbuka ile nyumba iko na pesa mingi, mimi siwezi. Hata hii naishi saa hii ni kuomba. Ni kuomba kama last month
nilikuwa nifungiwe, but the last minute Mungu akakuba na hii nyumba hii, akakuja na nyumba ikalipo. Huyu mwanaume alikuwa mwanaume aina gani? Alikuwa mlevi pia? Alikuwa anakunywa pombe? Mbeleni ndio alikuwa anakunywa pombe na nini hizo vitu zingine, lakini saa hii kenye kimempeleka kwa hiyo ni uchoga tu. Uchoga ndio imefanya ndoa yake ivujike. Juu hata nilipoambia hasa babake yenye napitia saa hii, babake alisema nilimkuta akiwa mzima, mimi siwezi kumbadilisha. Sasa mimi sina ile side ningesema naweza potelea, hakuna. Ni kwa Mungu tu. Juu kama sio Mungu, mimi si mara kwanza nimejaribu kujitoa uhai, na nunua mikanda, na nunua dawa. Nikiangalia tu watoto naona hapana. Hawa watoto hawana hatia. Na wazazi wake wakati wanakuambia, wanajua sasa hivi hamko pamoja? Wanajua. Wanajua, na hakuna hata mmoja ashanipigia simu. Hakuna hata mmoja ashanipigia simu. Hata nikapiga saa hii simu niwaambie tunaacha mam. Hakuna mtu anaweza chukua simu. Hakuna. Na hii nyumba yako unalipa pesa ngapi? Hii nyumba yangu nalipa 4,000. Tu sasa nilipotoka ile nyumba ya pesa mingi, nilitafuta nyumba haraka. Juu kule nafukuzwa. Ile nyumba naambiwa nitoke, nikaenda nikijiongea kwa hiyo mzee, nikamwambia file kulitendeka. Sasa akanifumilia nitafute nyumba. Sasa nilitafuta nyumba haraka. Na unaona sina hata wakati wa kutafuta nyumba. Juu siwezi tembea sana. Sijapona kabisa. Watoto sina mtu na kuwaachia. Katoto kengine ni kadogo, hakaja fika wa kuweka mgongo. Sasa nitafuta nyumba tu haraka nitoke ile nyumba. Maisha yangu ikuwe ni safe na nisirushwe nje na watoto wangu. Sasa hata mahali mimi nimefikia sasa ina maisha yangu tu, Mungu tu aingilie. Hata mtu anataka TV, nauza hii TV yangu. Nimekuwa nauza hii TV yangu. Nimekuwa nikitafutia mtu wa kununua, wananiambia 15, wengine 2,000, na ninataka pesa inaweza nisaidia nikiwa na biashara yangu ya kushikilia watoto wangu. Ni muda gani tangu aende? Sasa inaelekea miezi 3. Na siombi hata turudiane na yeye. Siombi Mungu ati nimwambie turudiane na yeye. Juu sijui kwa nini Mungu alinitoa pale. Sijui kwa nini Mungu alinitoa katika ile hali. Sijui, maybe hata naweza rudi pale aniue nani tu. Hata mimi juu mimi bado ni mwanadamu, amenibitishia mingi. Si mara ya kwanza nikafikiria tuane. Si mara ya kwanza amejaribu kuniua. Lakini kwa nini tu Mungu ameniweka uhai? Niko na sababu. Na wakati unanieleza kuwa maisha yako hatarini, ni yeye ambaye anatishia labda tena baada ya nyinyi kuachana? Ile nyumba lazima kumbuka huyu mtu hataki mambo yake ijulikane. Hataki. Yes, watu kadhaa wanajua yeye ni shoga na yenye anafanyaga na wenye wanamjua. Hata kuna wengine wazee wamekuja akamwambia, please badilika. Hata anamwambia, huyu mtoto wako George, unaweza taka yeye afanywe hivi unafanya wengine na nyuma. Wewe mwenyewe venye unafanywa ama unafanyana, unaweza taka mtoto wako generation yenye yani wanajaribu kumuongelesha. God forbid. Alafu anasema nini? Yeye ni mtu tu, ukimwangalia hivi huwezi sema. Anasema huyu sijuangi nikifanya nitabadilika. Lakini unakuta amebadilika kidogo, anarudi. Amebadilika yenyewe sijui hata kama anabadilikanga. Sijui, siwezi sema. Pengine kuna wengine ambao wako katika ndoa ambazo ziko na mambo kama haya yako. Ungependa labda kuambia mtu nini? Mimi nataka kuambia mtu ajiongee. Jiongee, hata kama utakufa wajuange ulikuwa umejiongea. Juu wengi wako situation yenye niko saa hii ni kunyamaza na kuogopa watu. Afadhali uongee, wachana na watu venye watasema wewe umeongea. Juu yamekutoka moyoni. Yamekutoka moyoni. Lakini sasa ukinyamaza uwe watoto hawana hatia, ongea. Mungu tu anaweza ataguza mtu akupe chakula siku 2. Bado watoto wana grow. Na watoto hawajui kenye kimetendeka. Kasa hii mtoto wangu anafaa kuingia nursery. Mimi sina kitu. Nilisema nataka mpaka ile siku Mungu atanipea, hata kama ni biashara kidogo, mtoto akifika wa kubebwa na mgongo nianze, hata kama ni kuzungusha kitu niuze. Anafaa kuingia shule zikifunguliwa nursery nimuingize. Sina kitu, nitafanya aje? Lakini afadhali watoto wakae kwa nyumba wakiwa wazima.
But mimi siwezi mpelekea watoto wangu, siwezi. I don't trust him with my kids. Na hata yeye anataka watoto sana. Anawataka, anasema nipe watoto, but mi kwangu siwezi, nikiwa uhai watoto wangu siwezi mpea. Kuna uwezekano akasikiza haya mahojiano yangu na wewe. Pengine ungependa kumwambia nini kutoka moyoni mwako? Naweza mwambia mimi akinioa nilikuwa nampenda sana. Na hata yote amenifanya nimevumilia juu ninampenda. Na kama singekuwa nampenda, ile siku nilijua yeye ni shoga, tungeachana hiyo siku. Lakini nimevumilia juu ninampenda. Na ajua ameshawesi maisha yangu. Sasa mimi siwezi olewa tena. Sina mtu anaweza nioa na watoto 3. Ajue watoto wake wanateseka na ananitesa pia. Na ajue hata hayo yote alinifanyia, kubeba hata kitanda ya watoto nilimkuta kuwa hana kitanda. So hiyo kitu inaniuma sana kuona alipeleka vitanda, nguo za watoto wangu wamekata. So naweza mwambia tu nishamsamehea hata saa hii, lakini ya dunia italipwa tu huku duniani. Pole kwa yale ambayo umepitia. Ningependa labda yule ambaye anakusikiza sasa hivi, ungependa kukupatia msaada wa aina gani? Angalau pia nawe upate kujitegemea na pengine kuwalea watoto wako. Mimi naweza tu kwamba tu Mungu akiguza mtu mahali fulani, watoto wangu kwanza wapate kitanda. Juu kasai. Juu kasai huku tunaishi kuna baridi sana. Wanakoa. Pole mama. Pole. Pole. Wanakoa. Matesi yenye niko nayo imeanza kuharibika na huku chini. Sasa inavuruta baridi. Pole. Naweza taka tu watoto wangu wapate kitanda, hiyo tu ndio bila yangu kwanza. Waache kukohoa, waache kugojeka homa. Mimi mwenyewe kidole iache kuniuma. Na kama sasa nikapata tu kazi nitafutie watoto wangu, hata kama ni kadogo aje, siwezi mbebeleza turudiane juu sijui kwa nini Mungu alinitoa hapo. Nipate tu kabiashara kidogo na watoto wangu wapate kitanda. Juu nikiwa na kabiashara watoto wangu hata lala njaa venye tumezoea, sitakuwa naomba. Sasa kama kukula unaomba. Hata watu wenu wanashoka. Nilikwambia mamangu aligojeka, so alikuwa ananisaidia. Sasa hawezi nisaidia. Wale mabrother zangu nilipowaambia juu wao wanataka tu nivumilie nisiende home na mzigo wa watoto 3, huwezi ambia mtu akupe kitu akusaidie. Juu wao wanataka tu niende nimbebeleze turudiane na yeye. Kweli. Pole mama. Asante. Mambo itakuwa sawa. Asante sana. Asante.